Bwana Ngowi. Ndio. Eh. Niambie mambo ya promo gani ile? Mega promo. Mega promo ya Vodacom. Ya ni kweli kabisa, Vodacom Mega Promo bado inaendelea na washindi wanaendelea kupatikana kila siku. Tokea tumeanza mpaka leo hii tayari washindi 32 wameshapatikana, walioshinda milioni 11 kila mmoja na wengine 32 walioshinda TV ya Samsung kila mmoja. Bado tuna washindi 68 milioni 11 na wa TV za Samsung. Hebu ngoja kwa leo, unakwenda mbio sana. Unaposema milioni 11 una maana mtu anashinda milioni 11. Eh, mtu anashinda milioni 11 pesa taslimu. Cash, cash, cash. Unajua gadi na ajia basha amesema ameshinda, mimi sikumwamini. Ya ni kweli ameshinda leo, na wakati nampigia simu tuko na mwakilishi wa michezo kubahatisha, tupo na watu wengine mbalimbali wafanyakazi wa Vodacom. Nilipompigia simu hakuamini yeye mwenyewe. Alisema bwana acha utani bwana. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba kweli watu wanashinda, na hii ni bahati inaweza kwenda kwa mtu mwingine yeyote yule. Umezungumzia kushinda. Anafanyaje mtu ili ashinde? Kweli kabisa. Ili mtu aweze kushinda, anachotakiwa kufanya ni kutuma SMS ya bure yenye neno bure kwenda namba 15015, na anaweza kubahatika kushinda TV ya Samsung. Na hiyo milioni 11? Na hiyo milioni 11 unatuma neno pesa kwenda namba 15544. Na unaweza ukatuma mara ngapi? Unaweza kutuma kadri ambavyo wewe unaweza kila siku bila kuacha, kwa sababu huwezi jua lini utashinda. Na ni bure, ukatwi kitu unapotuma hiyo kitu. Hiyo ya bure, SMS ni ya bure, lakini hii ya pesa ni shilingi 550 kwa siku nzima. Nashukuru sana bwana Ngowi. Sana.